Le peuple doit se mobiliser. Tout le monde se prépare pour confronter l'ennemi. Dans chaque village, les gens doivent prendre les armes, même les armes traditionnelles. Les flèches, les lances et autres choses. L'essentiel est d'écraser l'ennemi, parce que sinon on va devenir l'esclave de ce petit messier de Hutu, de Tutsi plutôt. C'est donc... Huko vizuri, hakuna shida. Ndiyo, ndiyo, ninyi ni wa autodefense ambao muko napigania kuangalia nchi yetu sikabulike, mkiwa napigania katika province au mkoa wa Kivu Kaskazini, wengine wako katika province ya Ituri. Unaweza kutuambia hali gani kufuatana na état de siège, kufuatana na jinsi wanajeshi wa Uganda wameingia, na pia kila siku tunasikia raia wanauawa, kuna hivi majuzi tu waliuawa raia zaidi ya 50. Sasa watu wengi ambao wanatufuata na ambao wanasupporti sana kazi ambazo mnazofanya, wanataka wajue hali halisi ya huko inaendeleaje, na nyinyi mko kwenye hatua gani sasa kwa kutetea raia. Shida sisi tuko kama raia, hakuna maneno mengi kama kutatua shida za huko. Kuna tuna shida moja, ile nyumba inaitwa état de siège. Ndiyo. Etate siyeje hiko na shita mwa ilikuji tema kukia mboa inji na kukia saidia wa raia. Hakuna kitu moja yenyeba nafanya. Kazi ya kuwaza yenyeba alifika hapa Beni. Alifika mvini de Beni Munoru Kivu. Ndiyo. Kitu yenyeba afanya alifika vitu mmanyumba kumake probleme ya tenatu paka sasa. Hakuna amani. Ndiyo. Amenunua magari, kila mtu kuna gari kubwa, kila mtu yote mwenye alitoka Kinshasa kukuja mwetadi sisi, kila jeshi yote amekuwa na pesa. Manake unapenda kuambia Kongomani kwamba wanajeshi ambao walitumwa hapo kuja kufanya kazi kwa etade siege walikuja tu kujitajirisha, kununua magari na manyumba wakiuza kwao na kuacha kazi ya kulinda raia. Ndiyo njumile tunayua. Njoo vile kila raia yote anajua. Sasa nyinyi kama vile auto defense, baada ya état de siège unatuambia kwamba walikuja kulitajirisha na kufanya vingine, wakati huku jeshi likituambia maneno mengine kwamba wanaendelea kusaka raia na watu huku, sisi tukipata ripoti watu wanaendelea kufa, tunaona tena Waganda nao wanaingia. Unaweza kuambia kumumani nini kuhusu kuingia kwa Uganda, na je una habari zozote kizile kumeingia Waganda wangapi, na nini ambayo unaweza kuona inaweza kuwa kesho inconvenient au Waganda kuingia katika udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Aya, kuzungumza kwa mambo ya Waganda walikuja turu ya kwanza, walipita kwa njia ya kupita fasi banaita Kamango ni mteritwari pili. Wakati banaingia pale tukapiganisha tujue mkubwa wao na mwenyewe wasukuma kama namna gani, lakini kitu chenye tumepata balisema banasukuma 800 jeshi 800 ya EPDF ya Uganda. Mia munane iliingia kumeisha karibu miezi mbili. Kupita kwa barabara mu teritwari ya Beni tu kwenye wanaita fasi Kasindi iko Gwane. Kumepita 600 imeingia Beni. Sasa wakati tuliuliza kama wanakuja tafuta kitu gani, wakatuelezea kwamba au wanakuja piga adui anayeitwa Naru. ADF Naru. Ule ADF Naru wale wa kwanza wakati walikuja walipiga wakapigana, lakini kwa sasa wako kimya huko kwa pori, hatujui mambo wanafanya kwa sasa. Ndiyo, yani unatuambia kwamba baada ya wao waliingia wakaingia kama vina nguvu za zile ambazo tunaita nguvu za soda, yani nguvu za sikre, wakapiga Nalu. Baada ya kupiga Nalu, sasa hivi wanakaa kimya. Je, wanasimamia maeneo gani zaidi katika tarafa la Beni? Haya,
fasi wanasimama, wanasimama mambo ya pori, fasi wanaita mjini, simuliki, habajavuka teri mutauni. Sasa jana njoba mefika mvili de beni. Balifika mvili de beni, gari karibu saba, kubwa, hatujui kama ilibeba kiasi gani. Saa hivi kwa tauni ya beni. Lakini kuna shida yenyewe tumepata jana hapa sire ya Wicha iko komine moja iko Mutimbari de Beni. Wameua tena watu karibu 50 wakatakata na au wakata na wamefika ka Mutimbari de Muville de Beni. Na ile Wicha ni 30 kilometre kutoka Muville de Beni kubalabala ya kwenda Kubunya. Sasa ninyi kama vile auto defense, yani watu wanaojipambania, kwa kufuatana na habari mnazokuwa nazo kwa hao wanalu, je, wanaweza kuwa sehemu gani ambao bado watu hawajawafikia na kusambaza kabisa kempu yao? Wana nguvu gani ambayo inachanganya hadi kichwa cha government na kichwa cha auto defense? Nguvu zao ni zipi kabisa? Haya Wale wanaru haiko, sisi tulifanya uchunguzi, tulitembea na tukafanya uchunguzi yote, hao wanaru wanatoka kama wajeshi ya Kongo. Ni wajeshi ya Kongo. Hao wanaru sio watu wa kutoka nje. Hao wanaru wanavaa combat ya Kongo, na hao wanaru wana silaha mpya, na hao wanaru wanaongea Lingala, na hao wanaru wanaongea Kinyarwanda. Ni majeshi ya Kongo, sio mambo ya kusema ni Waganda halisi kabisa. Yaani unataka kongomani watoe kabisa ya Kongo wanajigeuza kama naru, wanavaa jina ya naru lakini ni majeshi ya Kongo. Yaani unaambia kongomani watoshe akili kwamba kuna Waganda ambao wanaua watu, japo ni jeshi la Kongo ndio limegeuzwa tu na kujita naru. Ndiyo kabisa. Tunajua sisi tuko kwa mpaka ya Uganda, tunajua. Tumefanya uchunguzi yote. Sasa kamanda, tukitoka katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini tunajielekeza huko Ituri. Kuna ripoti kwamba waasi wa Kodeko walikuja hapa majuzi wakaua watu zaidi ya 50 ambao ni wakimbizi wa ndani. Na unaweza kuambia sisi au unaweza kuambia wakongomani Kodeko ni kundi gani zaidi na nini wanataka nini ili wapate kuja kuua raia zaidi ya 50? Haya mambo ya Bunia Ituri ni kwa town moja wanaita Bunia ni vile. Sasa hiyo vile ya Bunia kuna kabila tatu. Kuna kabila moja wanaita Mohema, kuna kabila ya pili wanaita Mulendu, kabila ya tatu ni Mungiti. Sasa Mungiti na Mulendu ni mtu mmoja. Na Mohema ni mtu mmoja. Unasikia vizuri? Hapana, sijasikia vizuri. Unasema sasa Mohema na Mugegere ni mtu mmoja, ni Banyarwanda. Okay. Ni Banyarwanda waliojiita kama huko wenyewe huko Kusini Kivu wanaita Banyamulenge. Nabo ni Banyarwanda walifika Mwituri tangu zamani. Ni kabla wafunga mangombe na kulima maferme. Sasa ile kadoko ile nyumba inajiita Kedeko. Iko kama ndiyo ndio wanaenzi wa kule wanatoka Mubahema, wanatoka Mubangiti na Balendu, ndio wanajiita Bakadeko. Sasa hiyo Kadeko kazi yake ni kupigana na ile Hema na watu wenyewe wanaitiwa kama Bagegere. Wakati tulifuatilia ile mambo sana, tunaenda sikia ni mambo yenyewe anagombana Bagegere
wanapenda wakamate ile inji kama ba kama ba ba wanyarwanda wa Nyamulenge wenyewe viko kule kivu wenyewe wanajitaka ba Nyamulenge ndiyo choma na ile mambo wanapigana pigana pale meka ndiko haiko mambo ya kusema ni watu wa kutoka inji hapana ni watu wanagombana hapo kwa oga ni wakaaji wapaki moja huko bahema bagegere na vale bagegere ni watu wa huko huko yaani vita ya ukabila ndiyo kamanda kamanda unajua kwa kwenda kumalizia malizia na lazima ukiona mwili unaumwa kidole kikuumwa lazima mwili mzima uumwe na sisi tunasemaga kwamba kama Kongo sasa tuko kwenye hali hii ni kwa sababu Kinshasa huko hatuna uongozi nzuri na kuna habari kwamba kumefanyika kulitaka kufanyika kudeta au mapinduzi huko Kinshasa. Unaweza kuwa na message gani ambayo unaweza kuwa nayo kwa Kongomani kufuatana na hali nzima inayopita katika mkoa wa Kivu Kaskazini kufuatana na usalama mdogo na yanayopita Kinshasa na je unaweza kuwa na message gani kwa wabunge yani wa député wa North Kivu, Sud Kivu na Ituri kufuatana na usalama mdogo ambao upo? Unajua shida ni moja kwa wadepute na sisi wa raia kule Kinshasa. Kama mtu amepita kama depute anafika Kinshasa anakula na kula na sahau watu walimchagua, sasa uongozi wa Kinshasa, uongozi ya Kongo kupata pesa, unajenga manyumba, unamaliza vya kwako, hauwezi jali na watu wa nyumba. Hata sasa tunaambia wadepute watusaidie. Hii Nord Kivu imelia, imeangusha machozi na makanisa wameomba, wamesali, imeshindikana. Tunakuya kumbua wenye wanaua watu na ni wa serikali au wenyewe. Jeshi za Kongo ndio zinapiga watu wanalifanya kama naru. Ndio tumegundua sana. Hata saa hii kama tunaambia Kinshasa itusaidie, msaada haiwezi katoka Kinshasa yenye itagomboa inji. Yenye itagomboa inji ni wa raia wenyewe watajigomboa. Asante sana. Sasa huko silaha zito nzito unajua ziko pale. Lakini hakuna moja ya kutoka huko ukiyapiga wapi? Adui. Unajua siasa yote iko Kinshasa ya kupiga sisi huku kuwepe. Sasa kitu ya hakuna mtu anapasha kutosha nyumbani mwako na uko na maji. Raia huko tayari na kuendelea na kupigana na watajigombola hao wenyewe na etadisi itarudi kwa raia tu watapigana naye. Sasa hivi hakutaisha hata miezi sita. Ndio kamanda, unajua hii ni radio La Voix du Kivu, La Voix des Sans Voix, toujours au service du peuple. Ni radio ambayo inapigania kwa sababu ya ukombozi wa inchi na ndio maana ipo karibu sana na nyinyi wa autodefense, na ni radio ambayo inachukua sauti ya autodefense na ukipeleka ulimwenguni. Unaweza kuwa na message gani kwa vijana wa North Kivu na wa Ituri na wa Sud Kivu kwa sababu ya utetezi wa inchi wao, na kama vile nilivyosema kwamba ni lazima tujikomboe sisi wenyewe, message gani unaweza kuwa kwa vijana wetu, unaweza wapatia unani message gani? Message yenye ningetuma kwa Kinshasa, sijui kama mimi nabaki ongea namna gani juu uongozi huko chini, tunakosa muongozi kama ni nani. President ndiyo tangu anaikala kwa kiti hajafika kwa mgini wanaita Butembo. Hata Beni watu wote wamekufa pale, hajafika kuomboleza. Sasa leo hii kusema tunategemea Kinshasa, message ya kutuma Kinshasa iko kugumu. Kusema watusaidie, kila siku tunasema watusaidie, madepute nafika huku tunamaelezea hawawezi. Wanafika Kinshasa wananyamaza. Mbona Kinshasa? Kamanda, mbona Kinshasa bwana wananyamaza lakini wameona kwa nguvu. Mbona Kinshasa kupitia spika wa bunge yani president wa Assemblée Nationale bwana Mboso Kodja alisema kwamba wa député ndio ambao wanawaweka nyinyi porini. Kwa, yani nataka kutuambia kwamba zile habari ni za uongo.
Hapana, wadepite, hakuna hata depite moya wa kuweka mtu porini. Ni mambo kila mtu, kama unasikia kashirani kama baba yako amekufa wamemuua, mama yako wamemuua, tangazi yako amekufa, umebaki wewe peke, utafunga roho na wewe nguvu zako. Ndio. Hakuna msaada moya kutoka Kinshasa kusema itasaidia vijana wote wako porini. Hakuna. Ndiyo kamanda, najua tumekwenda kufika mwisho, na utuambie sasa neno lako la mwisho kwa raia yote ya Nord Kivu, ili wanaokufuata sasa hivi kwenye La Voix de Kivu, La Voix de Sans Voix, toujours servi du peuple, yani ni sauti ya Kivu, sauti ya wanyonge, na ni kila siku ikuwa pembeni na raia. Unaweza kuwa na message gani kwa raia yote ya Nord Kivu ambao wanakufuata sasa hivi? Raia yote ya Nord Kivu, ndio, na naomba sana wapiganishe kwa kuwa na roho, na hilo roho yenye watakuwa nayo, si kama raia, tupiganishe tukomboe nchi yetu. Hakuna mtu mwenye anapaswa tukomboa, Mungu yeye peke, na raia ipiganishe, na Mungu atawapa nguvu, watapigana ili waishi vizuri kwa nchi yao. Hakuna kitu ingine yenye tupaswa lomba msaada Kinshasa ikuje kutusaidia. Tumelia, tumechoka, hii ni miaka kumi na miaka makumi mbili vita iko Nord Kivu, vita iko kusini Kivu, Nord Kivu province orientale, vita inafika vinamaliza karibu miezi tatu miezi nne, lakini sisi tumepata shida, kulibaki neno moja, najua Kongo yetu hii sio nzuri, ni ya wadui. Ndiyo. Sasa kama unaeleza mambo ya shida kwenye huko, wewe ndio adui na tafoto. Kuna mkijana mmoja aliimba, aliimba beni maneno kidogo kidogo, lakini saa hii anafungwa Goma. Kijana yupi huyo? Na okay, yaani nataka kutuambia kwamba wananchi mnapolalamika, mnaposema serikali watukulia nini kama adui, na wale adui ambao wanakuja kuvamia nchi kama watukulia kama adui. Na saa hii wakati watasikia ile sauti watanitafuta. Ndio. Nataka kuambia ukweli. Ndiyo kamanda, hiyo tunaijua. Hiyo tunaijua, hata sisi wenyewe waandishi tunatafutwa kama vile mbu, tunatafutwa kama vile chawa. Na tunakataza tusiwasemeshe nyinyi ili raia sijue kwa nini mko porini na kwa nini mnashikilia silaha kwa kutetea raia. Yaani hiyo kabisa tunaijua. Na je, unaweza kuwa na message gani kwa wale ambao wanaofuatilia wenzao kama vile watu wa vitengo vya ujasusi yani ANR na watu wengine wanaofuatilia wazalendo, unaweza kuambia nini? Watu wananunuliwa, wiko kwa pesa. Unajua kama mtu yuko kwa pesa atafanya chenye anataka ili akuue ama kuzibize vikali akutie mu maneno yenye haiwezekane. Tumesema kwa mambo yenye inabafikia. Sasa huyo kijana ambaye ni mwanamuziki ambaye ameimba na amefungwa kwenye jela ya Muzenze, unaweza kuomba serikali nini na unaweza kuomba raia ifanye nini ili mtu huyo apate kuachiwa? Ule mtu hana shida hata moja, aliimba ile music, baba yake walimuua, mama yake wanamuua, shangazi yake anamuua, yana baki yeye peke nyumbani mwao. Lakini wakati pia kupiga muziki ili nchi yote ya kidemokrasia isikie iko na shida, wakamfunga ili wamuue. Sio ya kutetea nini raia. Sasa kama unakuwa mtetezi wa raia, umekuwa adui ya serikali. Haya, asante sana kamanda, tumekwenda kusikia kwa sababu umesema maneno ya nani ya gesi wazalendo wanaofuatwa, mwanamuziki ambaye aliyeimba maisha halisi ambao wananchi wanaishi katika mkoa wa Kivu Kaskazini, na huyo kijana sasa hivi yuko kwenye jela ya Muzenze, na tutazidi kupata sauti kuangalia kisi gani kijana huyo aende kuachiwa. Na pia tutaomba raia wa Goma
raia wa Butembo, wa Beni, wa Bukavu, wa Uvira, wa Fizi, wa Mwenga, wa Shabunda, wafasi zote zile za katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na diaspora, tusimame kwa kutetea kijana wetu huyu wapate kutoka, na huyu hii ambayo tunafanya pursuit kwa patrioti yani kwa wazalendo ipate kuisha, kwa sababu mimi nasemaga kwamba hii Kongo kama leo Kongo ipo Kongo leo ni kwa sababu kulikuwa hawa vijana ambao ni wapatrioti. Bila patrioti watu wangevaa makostume Kinshasa, bila patrioti hii nchi ingekuwa gabulika, lakini tunazidi kuwapa courage muzidi kutumika kazi na kuzidi raia yenu, msichoke. Na wale ambao wanasaliti nchi, ipo siku Mungu atawalipa na ipo siku watasikia haya. Asante. Ndiyo, ndiyo, hiyo mambo ndio hivyo ya huko Kunoru Kivu. Professor Yandale, na wazi umeelewa kila kitu yote. Tumeelewa hiyo kamanda, asante sana, tunakushukuru. Haya, asante.